najaribu kumfata, hatujui penye yako, lakini kuna jana venye sistari alinipigia simu aniambia Douglas yako nyumbani na ako na bibi na watoto sita. Umesema, hebu rudia hilo, umesema? Nimesema hivi? Yeah. Kuna sehemu nilikuwa nakaa inaitwa Tika. Tika, ha. Na nilikuwa na flat ametoka kule Busia. So mimi nilikuwa nafanya na Brookside. Na akafika angalia, akamwambia bosi yangu ajibu bibi yake. Sasa bosi naye akaniambia sasa huyu akikuja hapa atafanya kazi yangu iharibike. Kama ni mzee wako aje atafute nyumba ufanye kazi ukienda. Sasa tukafanya ikawa hivyo one year. Hata venye tulikuwa tunadate mi sikuwa najua ako na bibi nyumbani. Hata venye alinipea boy miezi mbili. Akaniepa. Mi nimeenda juu kuna anabeba vitu kwa nyumba anahama nayo yote. Yeye akahamisha vitu na alipata kwapo. Alihamisha kila kitu, yaani hii ninakwambia nilibaki tu na blanketi peke yake, kila kitu alibeba. Pole. Na akaniandikia message ya hizi date na msichana mwenye ako yatima mwenye ana wazazi mbele na nyuma, utapanga na yeye nini. Akaniambia nitafute yatima mwenzangu anioe. Hasa mimi nikamwambia I wish uniache vitu zote. Kwa hiyo akaniambia acha kunifuata. Sasa na akasima simu. Tumejaribu kumfuata atujui penye yako, lakini kuna jana venye sistara alinipigia simu. Aniambia Douglas yako nyumbani. Na ako na bibi na watoto sita. Imagine, sasa pesa nilikuwa na hasa akanipombeleza, tukafanya business, kimwisho akaniepa. So saizi huko Kitale? Hapana, sasa aliniambia nikuja Nairobi, penye siku mpata wa kusema jafiti nitafute kazi nyumbani, kwa mimi sina mbele na nyuma, sina ani chochote, sina hata kitu ya kujishikilia. Na unajua sasa niko na mtoto, mtoto ni mdogo na nafanya na yeye kazi, nikirudi kupewa watu maji kwa kichwa na mtoto kwa mgongo. Mtoto? Imagine, sasa alilenga majukumu ya mtoto, alafu amekuambia utoke nyumbani mpaka Kitale. Kutoka Kitale hadi Nairobi na akafunga simu. Na akafunga simu na niliuza simu ndo nikakuja, akaniambia at least leta mtoto nimuone. Kufika akafunga simu. Sasa kwenye nienda kwa polisi akaniambia msichana, hakuna kitu naweza kusaidia, nikukutafutia tu kazi ufanye alafu ujisaidie na mtoto. Juu kuna polisi mmoja ananijua anatoka huko kwenu na ananiambia sio wewe jua una wazazi na ukaenda kwa mtu kaa huyu wa nini. Nikamwambia siwezi nikajua juu njia iambiangi mwenye anatembea penye unaenda ni kubaya. Ukweli ukweli. Aki isa nilisema tu niwaambie yako maybe namba yangu, lakini nimejaribu kwa kila namba ingi na niambie namba ninapika haitumiki. Imagine, hata nimeshindwa kitu nafanya, hata nimechoka, mtoto ni mgonjwa, lakini sina pesa, sina chochote, nyumba ninatakana nilipe, sina kila kitu ani. Unasema anaitwa Douglas? Anaitwa Douglas Osembo. Anatoka Kakamega? Anatoka Busia. Busia. Sijui tutakusaidia aje, lakini hebu nisaidie hiyo namba tujaribu kumpiga. 07 25 25 30 30 63 63 22 22. So kenye utafanya utatulia kwa laini ya simu kwa sababu itakuonyesha, itakwambia hapo your call is on hold. Alafu nitamaja mpaka nikwambie sister uongee. Sawa, tulia tu kwa laini, usikate simu. Sawa. The person you've called is not reachable. We will notify you when the mobile subscriber is back. Hello, Masi. Hello.
Hello. Umepiga hiyo namba inatuambia imezimwa. Uko na namba ingine yoyote tunaweza jaribu? Hapana, hiyo ndio nimekuwa tu nayo. Ile sijakuwa na namba mbili, alikuwa na laini moja. Hivyo tu alinizimiwa na tarubi na nianjanga hivyo tu. Hata mtoto ametoka toka mwili na mgonjwa na niko na shilingi 50 peke yake. Pole sana mama. Tutajaribu kumfuatilia. In case akifungua hiyo simu tutampigia. Alafu mimi na timu yangu tutamwongelesha tuone vile atatuambia. Alafu pia tutakupigia tukuambie chochote kenye atakuwa amesema. Sawa. Alafu meanwhile, tunaweza peana hii namba yake kwa polisi pia wajaribu kumfuatilia sana. Ingalau hata sasa aache kunisaidia, niache asaidie tu mtoto. Asaidia mtoto. Unajua mtoto ako na miezi ngapi? Mtoto ako na miezi sita. Miezi sita. Miezi sita ana chochote, hata mimi nimeshindwa nifanye, sina mbele na nyuma, hata nimejaribu fanya naweza, lakini nimeshindwa. Ako miezi sita. Hey, pole mama. Sasa wacha hii video tutashare, tutaweka YouTube. Watu wenye wataona hii video hao pia watatuambia vile tutafanya, lakini tunaamini mashabiki wetu pia watajaribu kwa kadri ya uwezo wao hadi ufike. Hata mnisaidie tu at least yake kule, hata asaidie mtoto. Heri mimi sasa niteseke juu nimezoea shida zangu. Usijali mama, mama nikitaelewa. Na mange kita adabu ndo alibrikitia. Brigitia. Na manga brigidia. Sio sio ngo bene, una mila saboti. Esa boti. Sio na mila saboti. Oh. Sasa kana huya tena mayo kali lata. Kwa bulani mayaka ndi mundu akubola sabonga nono mundu aku alie si sindi vio vio na akubola ese menyanga na mufu vita mala sina anje sawa tatu. Sasa kana huachule mayo sababu ni shida tu. Sawa hata zinabona ndi sini ya gacha ngende kikio omu kuloku ise lakini senyela na aku koma tau. Sasa kana kukachilo. Sawa. Asante mama. Pole. Sawa. Guys, this is what is happening in the society. If you are going to watch this video, let's help this mother, mama. Your number yake nimedisplay. So guys, please help share this video. Share it to the latter. Tusaidie mama. The kid is only 6 months. Huyu mama anabeba maji kwa kichwa, mtoto kwa mgongo. It's too painful. Wanaume hapo nje mazee, pena mimba na ukuwe tayari kuilinda. Si poa, si freshi. Tunatumia wamama vibaya kwa society. Haidhuru, mbona akule pesa za huyu mada na baadaye amruke? Wamefanya biashara pamoja, mwanaume mzima unawezaje kubeba huyo mbwa na kila kitu kwa nyumba? Ilitakati kitu kabla nitoe machozi. So you are cheating, he's cheating and you're leaving. Kwani unataka nikufe? Napumua kupumua. Ala. Hata brosi ati ude mikuwa na mdate. Unikuwa na finya tu na nachana na. Unafinya ifinyiki. Unafinya kitu ufiki. Unafinya mkanga. Nafinya na inarudi kila siku. Na kohoa kanatoka. Unaona? Unaona umse? Ikiwa ndani, unaweza hata unaweza sneeze ama ukohoe katoke. So you are cheating, he's cheating and you're leaving. Kwani unataka nikufe? Napumua kupumua. Ala. Hata brosi ati ude mikuwa na mdate. Unikuwa na finya tu na nachana na. Unafinya ifinyiki. Unafinya kitu Finya, ufiki. unafinya mkanga. Nafinya na inarudi kila siku. Na kohoa kanatoka. So you are cheating, he's cheating and you're leaving. Kwani unataka nikufe? Napumua kupumua. Ala. Hata brosi ati ude mikuwa na mdate. Unikuwa na finya tu na nachana na. Unafinya ifinyiki. Unafinya kitu Finya, ufiki. unafinya mkanga. Nafinya na inarudi kila siku. Na kohoa kanatoka. So you are cheating, he's cheating and you're leaving. Kwani unataka nikufe?
napumua kupumua. Ala. Eh. Hata bro si ati ude mikuwa na mdate. Unikuwa nafinya tu na nachana na. Eh, unafinya ifinyiki. Unafinya kitu ufiki. Unafinya mkanga. Unafinya na inarudi kila siku. Na kohoa kanatoka. So you're cheating, he's cheating and you're leaving. Kwani unataka nikufe? Napumua kupumua. Ala. Hata bro si ati ude mikuwa na mdate. Unikuwa nafinya tu na nachana na. Eh, unafinya ifinyiki. Unafinya kitu ufiki. Unafinya mkanga. Unafinya na inarudi kila siku. Na kohoa kanatoka. Unaona? Unaona umse ikiwa ndani, unaweza hata unaweza sneeze ama ukohoe katoke. So you are cheating, he's cheating and you're leaving. Kwani unataka nikufe? Napumua kupumua. Ala. Eh. Hata bro si ati ude mikuwa na mdate. Unikuwa nafinya tu na nachana na. Eh, unafinya ifinyiki. Unafinya kitu ufiki. Unafinya mkanga. Unafinya na inarudi kila siku. Na kohoa kanatoka. So you're cheating, he's cheating and you're leaving. Kwani unataka nikufe? Napumua kupumua. Ala. Eh. Hata bro si ati ude mikuwa na mdate. Unikuwa nafinya tu na nachana na. Eh, unafinya ifinyiki. Unafinya kitu ufiki. Unafinya mkanga. Unafinya na inarudi kila siku. Na kohoa kanatoka. Unaona? Unaona umse ikiwa ndani, unaweza hata unaweza sneeze ama ukohoe katoke. So you are cheating, he's cheating and you're leaving. Kwani unataka nikufe? Napumua kupumua. Ala. Eh. Hata bro si ati ude mikuwa na mdate. Unikuwa nafinya tu na nachana na. Eh, unafinya ifinyiki. Unafinya kitu ufiki. Unafinya mkanga. Unafinya na inarudi kila siku. Na kohoa kanatoka. Unaona? Unaona umse ikiwa ndani, unaweza hata unaweza sneeze ama ukohoe katoke. So you are cheating, he's cheating and you're leaving. Kwani unataka nikufe? Napumua kupumua. Ala. Eh. Hata bro si ati ude mikuwa na mdate. Unikuwa nafinya tu na nachana na. Eh, unafinya ifinyiki. Unafinya kitu ufiki. Unafinya mkanga. Unafinya na inarudi kila siku. Na kohoa kanatoka. So you are cheating, he's cheating and you're leaving. Kwani unataka nikufe? Napumua kupumua. Ala. Eh. Hata bro si ati ude mikuwa na mdate. Unikuwa nafinya tu na nachana na. Eh, unafinya ifinyiki. Unafinya kitu ufiki. Unafinya mkanga. Unafinya na inarudi kila siku. Na kohoa kanatoka. Unaona? Unaona umse ikiwa ndani, unaweza hata unaweza sneeze ama ukohoe katoke.